wakaniweka ndani Friday, nikitoka nikakuta hii watu wameangusha BBI, roho yangu ikaamuka. Na Your Excellency, County Assembly ya Baringo ndio tunatambua zaidi katika Jamhuri ya Kenya. Wale ma MCA ni wakali hata kuliko wabunge. Si ni wakali sana. Tuliwaheshimu sana. Na kwa hivyo sisi tumefika hapa na rais, na rais uliponituma hapa wakati wa economic forum, nikakuja kusikiza watu ya Baringo nikuletee report. Walinieleza kikamilifu kinaganaga bila kusita sita ya kwamba jambo la kwanza wanataka serikali yako itatue ukipata mamlaka ni mambo ya usalama na kung'ang'ana na wakora katika kaunti hii ya Baringo. Na rais, nataka nikupongeze, tunajivunia kuwa tunafanya kazi chini yako, kwa sababu wewe umetuongoza vyema kwa mambo ya usalama katika Baringo, katika Kerio Valley na katika Kenya kwa jumla. Na hata kama kumebaki wakora wachache, ile uhalifu ulikuwa katika kaunti hii kupitia uongozi wako na ile maagizo umetoa kali kwa Profesa Kindiki na maofisa wetu wa usalama na wale wa KDF, hali ya utulivu imerejea na kila mtu anapata nafasi ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo mimi ningetaka nihakikishie nyinyi ya kwamba historia ikiandikwa, serikali ambaye itamaliza uhalifu katika hii kaunti ya Baringo kabisa ni ya serikali ya Daktari William Samoei Ruto. Juu ya hayo, waziri wetu Kipchumba ametangaza mambo mengi sana ambayo inaendelea. Na huyu Kipchumba anajaribu. Na kuna wengine niliona wanamkemea ati ajiuzuru ati kwa sababu generator imekataa kufanya kazi pale JKIA. Huyu Kipchumba ndiye alinunua hiyo generator? Ilinunuliwa na ile serikali ingine na ilikuwa fake. Sasa ikijaribu kuwakishwa inazimika. Sasa Kipchumba, wewe tafuta generator yako uweke, wachana na ile ya ile watu. Si kijana anajaribu. Tuache kuingilia viongozi bure. Kwa sababu mambo tulikuta ni mengi ilikuwa imeharibika na ndio tunajaribu kurekebisha. Sasa wanataka kutubebesha hiyo mzigo. Na hiyo generator ni yao, walinunua pesa mingi, wakanunua kitu fake. Ikiwekwa moto, ikiwekwa load kidogo inaanza kutoa moshi. Sasa lazima Kipchumba afanye marekebisho pale, alete generator mpya na mambo yote pale yabadilishe. Na ajenge airport mpya ambaye ni ya kisasa, ambaye itatupatia heshima katika dunia nzima. Mimi sitaki nipitishie hapo niseme tu, watu wanaongea mambo mengi, oh mambo ya uchumi, nini.